Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Do monsieur Ben lutia vani la disimona pavena wa komor. Murde halu mshwa wa masiwa amba. Wa mukana wa disina wanyo takila sam. Lewo shwa disini nazizo namkianono azrongo wa ramazo sosio. Mais c'est non, à Rongo, avant que je ne me suis pas permis numérique. Arma ma soumara, la comorienne permis de stocker, vavo, à Katunkamurongo, ni stocker permis numérique. Ça fait non, à Rongo, permis aux autres permis à soustoir à Boussaf. Yeba, permis à soustoir à Bouzo. Mkomor, à l'offrant, à toujours avec Gary. Voilà, Katotambishua. Nawa, à l'Afrique, nawa, l'Armantis, à l'Emingo, Kamili, Kawamba. Wana permis za Komoro ni merikizo lonziani watoka unazo ho yeba ka watotambishwa safi tiabana mwambie mesino no amba wao tujua watotambishwa mana mana ta wa Komoro watambishwa na permis zao kaisi kamba devu waliomba wao wa Komoro no de mkarakara nziro ufanishi yao Komoro. C'est pas un truc qui casse au tecoli, on a permis. Il y a gari. Vous voyez? Vous avez un piam caracara. Ça fait voir un dianti. Vous voyez la stratégie sanyo. Il y a un bloqué wa Komoro. Il y a un bloqué de wa Komoro. Il y a un bloqué de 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 Komoro. Il y a Harumanti ya shifara nta nanti zangina tena. Imana wa sujuliana mba wawo utongozao pia mkarakara muru kwa muru. Yule mwana nyanu unu. Safi, strompehi. Yopirimi ya ushewu. Bia kulazimu, muirengi haushewu. Haushewu ya ipirimiyo. Vavu ni tongoza tukanduzuri. Yani muirengi haushewu katizeji. Yani mkubali mvira otekoli ya lalazimu. Tampare kudianyu hakweli. Mu passer permis anyo hakweli c'est bon welewa bene kamba de hizo kama sio kama rangu 1960 kesta opara leo ah kavastant simo jeto kana waminifu na wanyu wala mesino no yodi andra ya vile mesino no tukia urongo amba eta civili ya baswana nyo likoho lalo au likoho la eta civili yo. Il y a des Afriques du Sud. Il y a des vélos, des enregistrements de route, des Afriques du Sud. Oui, il y a des amis, non. En bas. Je fais ça tout de même. Je fais ça. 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 Wa pour na Faransa bima wa jinga di walio contre na Faransa neka wawe wa parmi na walio contre na Faransa ni sino non so mi ni ta obligation ndongo ina mna mana wenza kidi wavi ni wa una wamba mkarakara uje yangu komorta maisha ya madziro wa stala wa ndampari nyaule akana wanyu akaharaza awa kahara ya mkarakara muda lushwa u misino non na wanyu wa Komoro amba nti ya shifaransa kaikiri mkarakara. Lalu ya shifaransa kafikiri lalu kaikiri lalu ya shimkarakara. Na mtaifanya wa mkarakara wa wafanya wa mkarakara wa atupawe sharia basu weiringa maha mengi magubani. Weiringa maha mengi prison. Safi wanyanyu wa maizi amba nti yanyu ina uwadi ulio do mkarakara. Wenza nkili wengi watala wanda mdungu mnyauli. Aka ukontru na mkarakara nidi mfaransa. Voilà, mais c'est non, non. Ça fait, ou la contre le caracara, mon mindia comme ça, mais l'homme souvent, nous sommes ça, même son aïe en nous, on va se couper. Voilà, mon mindia, on est mon père d'Afrique du Sud. Les mamba d'Amana, y a maïcha yang mana, état civil. Les n'yumba y a maïcha, y a maïcha y a humanatam. Wala suku mana damaja le menguni waida
Wadam reconnaissant Manadamo, en bas Manadama Jalemengun, Léo Eta civiliano. On a damo à Yon Yakumoro. Ou Ringua Domanana, Afrique du Sud. Yon Yibou. Mais c'est non. J'ai trouvé un Yibou Safi. Voilà, il y a tout le monde qui est là. Voilà, j'ai un Yibou Domana. Je suis là. Wam tu mkundu, nesi jo uzina ba mtu mkundu. Rangu hali, wavolwa daraja ya uju, na wasu antualu. Wavuasi hatu yo karsi na naibu na uyu, wasu wa maori. Be wanyidi, yu naibu na wanyu. Mana, mtuwa na mordi wanyu, na ajamfanya ni watuwa na, yo problem meseno no. Ula meseno no, jitungo grave. Ya vili meseno no, tikia tena ulankemi, amba usinzia shirika lilioko Morvao lifanya uzikara identite zanyu na passport na nationalite zanyu ni merikizo wodo wazifanya ulo shirika la lamu nze yanyi bute na meseno no nirekamba mwinzia mnyawe ule jana asababu ya mtuongo denzo kamusitaha azirengia domana liovula wa mtuangi ne mwinze ajumrengia domana tongo mordezo yanyi bu meseno no. Na wanyo kumuru, ya imbu bole. Walewa, safi, wamdi jepeni wananya. Walewa, wamu hea armazi sosyo. Na uruongwa zozenda unai. Walewa, wantu wazishwe. Na zozenda unjema, au zenda untuzuri, wantu wazishwe. Safi zo nazi uruongwa leo. Zotongo wikawa mba zenda nai arma maswamaro ya kumuru. Wala mesinono, safi. Urongo amba akulazimu azali ainzie shirikalo bi wa komoro atushina rengi domana zao mana shirikalo si para mali nyingi safi ya unaki bavu meseno no unaki mana ne kam mutsimo wa nyurenga domana zao na rengi domana zao meseno no bavu tuva akibavu ora meseno no eh yo kai toki ri meseno no mana maswa ya maro ya kumuru. Yai ya umbishi ya hamkarakara. Walewa. Suwe example meseno ta uwiliwe hauzuri. Tinungu habari haruma i Facebook FM. I journalisti wa Facebook FM arungwa mba vani. Kamu rungwa vani. Dubai. Wasinunua pasporu za shikomoru. Wasinunua pasporu komorien. Marabu hao, wasinunua pasporu kwa mwuriye vani kama urongo vani. Isa pasporu numerik. Pasporu numerik. Ikamba pasporu zu, zifanilwa di maswane anyo ngazija. Waivirishi juwazo Dubai. Yese nye seza, mese nono. Amba wanyura haa kamatsimu wantu urenga domana. Kamatsimu wantu ujileya. Walewa. Walewa. Kama timu, wantu huvenzana, wantu wambia na kweli. Raha, raha mwambali swafi na zona zungwa babu mwananya. Wolewa, manata uraia wanyutu. Ni msuudza. Wolewa, uraia wanyutu ni msuudza. Vavo waswasalia ramotsaha rifutsu etarijwe mana tamudza uraya wanyu risharu maize namba kamatsi monto ujengia domana mana vanu dza uraya wao
amba wawe maskini. Welewa. Utau jitu haruma usikini. Biwanyu wa Komoru, ziswa zanyuzu, za parimina ziswa tajiri, zilu haruma Afriki. Na muhiluani hausuri wa Komoru. Welewa, wakumurika sumuhiluani, ya kulazimu wa muhiluani hausuri, na mdijebeni, nsivenu wa siri nyengi, wakumurika sumuhiluani, wa muhiluani hausuro. Nisinunu. Nsiregia nungu iti namba. Haruma zinti tajiri za Shafriki. Komoru hamoni. Walewa. Komoru yote inti kamba yu saidua msaada mwengi swafi. Haruma ule mengu. Msaada wavutewa na ule mengu ya kulazimu. Mupari, msupara. Na vabandi ya msaada ya ntina ntitu za shiwanza ni muzipara wu. Amba ya kulazimu zumtuwe ni haruma usikini. Ikamba ni mluona haruma maswamara na kumbu. Ne kamushina majitua haruma usikini. Mana tini? Mana wanyi kamvinzana. Welewa. Wanyi kamvinzana. Majiri makuvinzana. Makujengisi zamba wanyi wananya wakweli. Makati makaringi wa duama na marungwamba. Wanyi watiti bemta mjiringi duama na. Ya kulazimu mjengisi zi duama na zanyu. Ata wantu wazijue. Welewa. Bemu saidu msaada. Na walewa msaidu na msaada. Kawasuo na msaada uli. Tungu wafanya. Au tungu mafanya msaada uli. Wawu isenye seza. Amba. Manki wana maarifa ya uju. Misinunu. Safe misinunu usivavu. Na usifu sirikali. Na usifu. No. Ya kulazimu misinunu. Uhebavu. Umambi mwanzanangu azali. Olewa, a change strategi nzilu ikamba di wao maputisi wa Komoru waitia nzianda nguu mini afisa suantikesi topara liyo. Na putiki nzilu waitia yu aruma maswa maru ya Komoru di hivi. Kasi ya shifubani. Olewa. Amba bon, wawu duamana, upara duamana aruma maswamaru ya Komoru, vavu duamana zizu, wazipara. Zu duamana zaho wawi, na mtumishu wawu na wana wawu, na zifami zaho basikamu. Nizu ti duamana za maraya wa Komoru. Na maraya wa Komoru wawu vote. Iyo problem. Iyo problem, mese nono. Se prokwa... Na hea wani, mwambi ni wananya mba. Mwanadamu, kaunu haya, uwakashindu hea ushu. Waituzuru kautini. Biwa mdata unu wananya, au unu wananya, au unu mtu, au unu wantu. Wakautini washindu wa hea ushu. Ile wahia uju hasibabu ya haya. Hautini, asona bialaye hauju, asona haya, nifuwa fanyi jitihadi, ata ahia uju murdi bialahili, pare bialahili. Nisumrenge mtu mtiti, nisumrenge mtu kanamana. Be wanyu tizo, wanyu mumbishi amba mujienti wantu kawanamana, hafaida kinafusia. Yote ntuzuri. Walewa. Ya imbu. Leo Komoru. Leo maraya wa Komoru. Wandao Mauri. Wandao Faransa. Walio Larengi. Watalanzi ntiza nyuzo. Yote ya imbu mbeli zao. Ya imbu mbeli za maduama na wanyo. Amba leo wakubala amba ude baba wa ude mama. Leo wana wasitala. Madwamana wao, waenda waifaria, harima madwamana, wawanyao, ya imbu saa.
Welewa, yuwa imburu. Welewa, safi, nekaleo msirema wa walio maori, walio la ringa, walio faransa, mba watale kumura, mba wasidishia, no. Nekawa walio maori wali hidishia, na ulu wana utizwa sheri. Wasonaya, watonaya tu. Nekakulazima waonaya. Wantakulazima waonihaya. Ni wawu wakubala mba wasuwa ringi ya domana. Ya kulazima waonihaya, bisi ni wawu. Oh. Sidi wawu tata. Ulewa. Safemi senuno, nishawu hii hafafu. Umba azali ushe wawu. Imamu azali. Nishawu. No. Wati imamu wako hili. Azali wati imamu wako hili. Ulewa senuno. Na nikati ngomba wati imamu wako hili. Wati imamu. Akaliwara dina Allah subhanahu wa ta'ala. Wo imamu akaliwara dina Satan na shetwani. Na nakakila u akaliwara dina shetwani, wuti mtu wa kweli. Wo mtu wa ntambu. Wala mesele unu? Safi, wakumura kulazi muhimi, mchisungwe, dimuna problem. Mana, poison lo mapotisi waltia. La kasi ya shifubani lo. Poison le tambali ya taharma maraya. Le wofami choka yon tikomoru. Amba ina mtu. Andao. Andapare azali. Au ina mtu ikawa mba. Apare bahati. Ake parimi. Na wantu watongalia wakomoru. Yani parimi na wantu ikawa mba. Watoka harma sirikali. Basi, masepeleo ya handa wazifamiza uzile. Masepeleo ya utini? Rako wa mtashi jabu ni? Masepeleo ya handa ya utini? Usike mjinga huu indao. Bika kila andao wuhu, waendu uzunga utajiri. Wahi nazifamizae. Uwe baba na mama, leambi yao, umana wao, usike mjinga. Henda vune mudi wanyaho, wavira vavu pia wavuna liu waliwara mamesha bura. Waliuna magazimbuli, waliuna maduka mabuli, waliuna, ulewa, wavahidza zifamizao ziliu Faransa, ziliu Maori, ziliu Larinyo, usike mjinga. Hedi masipilu ya handa yao. Yeba, ye masopilu mazuri. Yeba, ye masopilu kamba Allah subhanahu wa ta'ala ayakalia radi. Shama. Mutakalia radi masopilu murdi yayo, di shetwani. Mana usike mjinga. Henda vune murdi wanyao. Yeba wanyao wanyahi wavira vavu, wavunu katijiji. Warava watitizi hakisao, wahibia watitizi hakisao, ulewa, wadhulumu watiti. Ulewa, waula watiti. Wahada watiti. Wafungu watiti. Wala tinze za sharia choka indi. Yani watupu sharia. Ikamba diafunga independence yanyo. Walewa. Yedi masopeleyo. Ya maranya. Wayatoa mbeliza wana wauneka. Apare bahati. Asenda harma sirkali. Asuruka harma sirkali. Wangali wakumoru. Karungu kawasopelia wawo kawasopelia wanawawa mba fahamu bi kiyama zo kweli balansi yo kweli moro uwe kweli ubahatiwa yo kweli safi juwa hausuri au kahili yauka uhuindao bi meso. Domana zondo zirengo meso tu diso halu wa kurumia domana zao, halu wa kufinga domana zao. Jame. Jame. Kawasubutu wambia wanaona mnayo. Mana jiri wa kuambia wanaona mnayo. Amba yudi hadisi handa wambia wanawao. Ava uondo karma sirikali kumuru. Basi udhulu maunu watula wa harma maswa maro ya kumuru. Uluwa. Bimana kawasulawa. Wao utuma raia wao
waluna uwa na wandrao waki madomana wao wawa komoru. Basi wao wambia fikire kawamba Allah subhanahu wa ta'ala kaskali ya rati. Ye bafafu wana wao waliyo wuhu serikali nuhu waluna fikire kawamba Allah subhanahu wa ta'ala kaskali ya rati. Yeba wanyima raia mto lala fete dagoni, mto sindia fete, mto tiha fete, mto ngaza fete, mto ya fete, mto kona ununu wa fete, mto kona msomo wa fete, au msomo fete. Jamen. Il faut muke dans la merde. Safi, wakumuru namkiashiri. Tizia wao. Salamu alaikum wa rahmatullahi.